Mungu aliponituma aliniambia nimeliweka neno kinywani mwako, na watakaposikiliza wakaliamini. Wanakaposikiliza wakaamini, maanake kuna hatua ya ufunuo hapo. Huwezi kuamini usichofunuliwa na usichokijua. Unaamini unachokijua, unaamini kilichofunuliwa. Akasema watakaposikiliza wakaamini, itawapa haja sandali ya mioyo yao. Sasa maisha tulioishi huko nyuma, yaliyotangulia, ufahamu uliotangulia, utendaji uliotangulia, ulikuwa limbuko la kusababisha mambo mapya ya ufahamu wa Mungu yapingane na wewe, au wewe upingane na kituo kipi ambacho kanisa limefika. Una sababu ya kupingana au maanishi kupingana, lakini ina maana una ufahamu wa zamani unapinga ufahamu mpya, au unapinga ufunuo wa neno. Nitakupa mifano mingi na lazima utaelewa. Tunaambiwa limbuko likiwa takatifu na donge lote linakuwa takatifu. Na limbuko kwa maana kinachoanza ndani, au kinachoanza kuwepo, au unachoanza kukifahamu, unachoanza kujifunza, unachoanza kutendea kazi au kukitenda. Kama ni kitakatifu, maisha yako yatakuwa matakatifu. Kama ni cha uovu, kinasababisha maisha yako yawe ya uovu. Tukubaliane kitu kimoja, kwamba wote tulikuwa na limbuko la kuona vitu mwilini kwanza, na kuto kufahamu jambo lolote la rohoni. Hapa hata unidanganya, ulikuwa mtoto wa askofu na kataa. Na tulikuwa tunahesabu mafanikio ya maisha yetu kwa kuona mambo ya roho, ya mwilini, sio ya rohoni. Na tulikuwa tunahesabu kufanikiwa, au huyu ni tajiri na huyu sio tajiri, kwa kuangalia maisha yake ya mwilini. Ana gari mbili, ana nyumba tatu, ana mashamba mengi, ana maduka sana. Tunaamua kwamba yeye ndiye tajiri. Lakini kwa ufalme wa Mungu utajiri unaanzia rohoni, na ndipo unadhihirika kwenye uumbaji wa hekaluni. Na wale waliokuwa wana vitu kwa jinsi ya mwilini, waliiba nguvu hiyo rohoni wakaiegea mwilini, ili kanisa la rohoni likija listambue nafasi yake, lisikubalike na jamii, likataliwe, kwa kuwa vile vitu vilivyozoeleka havionekani vikiwepo ndani ya kanisa. Watu walipofika kwenye kituo cha juu, bado wengi waliangalia maisha yao kwa majibu ya mwilini, sio ya rohoni. Wakajikuta sasa mambo kama hayaendi au yamekuwa magumu. Mambo ya mwili yaliwekwa kama msingi wa maisha ya wote. Narudia, mambo ya mwilini yalikuwa msingi, na Kristo Yesu hakuwa msingi kwenye maisha yako. Kwa kanisa lilipofika kwenye mlima wa Bwana, kwenye ufahamu wenye upeo wa juu, wewe ukabakia kwenye ufahamu wenye upeo wa mwili na kufanya kazi ya biashara zako kwa ule ufahamu wa zamani, hakutaka kubadilika. Kwa hali mbili zikapingana, na ikatokea saa ingine ukasikia maneno ya wajinga kule pishoni au Kariakoo, ukayachukulia tena yakakuvunja moyo zaidi, ukashindwa kujua mahali ulipo ni mahali ambapo pamestahili hiyo hali unayopitia, kwa kutoka kwenye maisha ya mwilini na kuingia maisha ya rohoni. Kila promotion ina gharama zake, na kila kuhama kituo kuna gharama zake. Kuna misukosuko ambayo ni ya lazima kuhama kituo na uwezi kuikwepa. Kama utaki, ngoja nikupe mfano.
Kupanda promotion kazini ni jambo zuri na kila mmoja analipenda. Lakini kuna promotion zingine zinahitaji uhamisho. Unahama nyumba na unahama kituo cha kazi. Kataa kubali kuhama chumba ulichozoea kuishi na nyumba uliyozoea, kuhamia nyumba nyingine mpya, hata kama ni mpya na ni ya ghorofa. Mimi nakwambia kuna shughuli nzito. Jamani, kweli si kweli?